Nimesikia eti UDA eti wanaenda kukaa. Wanaenda kukaa kumfukuza Kashagwa. Wacheni niwaambie UDA. Kashagwa ni Mkenya. Kashagwa ni Mkenya na ni kiongozi. Sisi tunapenda Kashagwa. Tunapenda mahakama ikiwezekana wamurudisha Kashagwa. Afanye kazi mpaka 2027. Ruto akitaka kumkwiti 2027 ni sawa. Ruto awachane na Kashagwa. Sisi hatujaona makosa ya Kashagwa. Kama yeye kama ni yeye ametoa kuiba, yeye aendelee na kuiba kwake huko. Awachane na Kashagwa. Sasa hii nchi ya Kenya si mzuri. Huyu Samoei wa Ruto sijui anatupeleka kwa shimo gani. Na hiyo ndio inafaa muangalie, huyu Samoei wa Ruto anatupeleka wapi. Tumechoka na uongozi wa UDA. Tusidanganyane. Na mimi nataka kuambia wewe Cherekei, funga mdomo yako na urudishe ulimi ndani ya tumbo. Usituchokore sisi wananchi wa Kenya. Cherekei, kama ulikuwa umekosa la kuambia wananchi wa Kenya, nyamaza. Na unyamaza ukiwa huko Nandi kwako, hiyo kaunti yako. Usijaribu kusimama unaambia mwananchi wa Kenya ujinga yenye ulisimama ati atamu ya limit ati 7 years. Jina langu naitwa Nancy Mbai. Jenda yangu ya kwanza, mimi nataka kuambia wananchi wetu wa Kenya, hatuna mahakama hii Kenya. Mahakama, hatuna mahakama hii Kenya. Ndio machaches, hatuna machaches hii Kenya. Sababu ukiangalia finance bin walivyo rule hiyo finance bin, kama sisi wananchi wa Kenya hatukufurahia kabisa. Ndio housing levy. Ilifaa wa majaji wajue ya kwamba kwa kusema ukweli, hizi nyumba zikijengwa ni maskini ndio watapewa ama ni za matajiri ndio waende kuruli hiyo case kusema nyumba ama housing levy zifanye nini, ziendelee. Nasema hivyo sababu kama hapa Nakuru tuliona Uhuru alichenga nyumba hapa bondeni. Hizo nyumba ziliisha, na tukaona juzi huyu Ruto akikuja kufungua hizo nyumba, yani kurelease hizo nyumba ziweze kuchukuliwa. Mimi mmoja nilikuwa hiyo hapo hiyo Bama, hiyo siku Ruto alikuja kufungua hizo nyumba. Na nikaona wananchi wa Bama wote bondeni, hata hakuna mwenye alikuwa na shughuli kwenda kuona huyu Ruto amekuja kufanya nini. Watu waliendelea na kazi zao, si kama kitambo ati usikie rais anakuja mahali watu matuka zote zinafungwa. Kizamba kama marehemu Moi, ungesikia Moi anakuja kila kitu kilikuwa kinafungwa, watu wanaenda kumungojea, wanaenda kungojea rais Moi. Lakini saa hii hatu wananchi wa Kenya wasikie rais anakuja mahali, kufatana vile maisha iko, maisha imechapa watu. Watu hata hawana shughuli na kuenda kuangalia huyo rais ni nini, ama wamsikize ni nini anakuja kuambia wa Kenya. Hakuna. Hiyo Bama mimi niliona watu waliendelea na shughuli zao, kazi zao. Niliona tu hiyo kiwanja ni watoto tu ndio walichaa hiyo kiwanja. Sasa watoto ndio walienda kushangilia Ruto, lakini sio watu wazima. Na nikiwa pale nikaona hizo nyumba wadosi watu wenye wako na mamilioni za pesa
ndio wame wako na mabifungu wanafanya tu hivi. Nikajaribu kuangalia maskini kama mimi niona hata mmoja wao kama ameshika kifungu hata yeye amepewa hiyo nyumba. Mimi si kuona maskini wa Mungu kama mimi, si kuona hata mmoja. Mimi ni hasa sana niliona wa horia, hao horias ndio walikuwa wame nunua hizo nyumba, wamepeana pesa. Unawaona tu na vifungu, kila mtu na kifungu. Hizo nyumba zilipewa matajiri. Kwa hivyo serikali iwache kudanganya wananchi wa Kenya wanajengewa housing levy ya mtu wa maisha ya chini. Mwache kudanganya wananchi wa Kenya. Tumechoka na hiyo na tumeona sababu hizo nyumba. Tungepewa hata sisi maskini tuone na watuonyeshe saini maskini mkane amepewa hiyo nyumba hata mmoja. Watuonyeshe tuone ndo tujue. Tukionyeshwa ndo tutakubali. Tutakubali haya nyumba tifanye nini tiendelewa. Kwa hivyo mahakama hii Kenya hakuna. Tukubaliane hivyo. Nataka niongee kwa agenda ya Kashagwa. Nimesikia eti UDA eti wanaenda kukaa. Wanaenda kukaa kumfukuza Kashagwa. Wacheni niwaambie UDA. Kashagwa ni Mkenya. Kashagwa ni Mkenya na ni kiongozi. Wacheni nyinyi wabunge na maseneta. Mnavyoona Kashagwa sisi hatujui ni serikali alitoa. Lakini kwa sisi wananchi, mwananchi wa Kenya, sisi tunapenda Kashagwa. Tunapenda mahakama ikiwezekana wamrudishe Kashagwa afanye kazi mpaka 2027. Ruto akitaka kumkwiti 2027 ni sawa. Sababu sisi hatujaona makosa ya Kashagwa. Kashagwa kukataza Ruto kama ni mambo ya atani eti tu support. Kashagwa akakata mambo ya NHIF. Kashagwa akakata mambo ya pipeline. Kashagwa akakata. Kama ni hivyo, hiyo ndio sababu Samoei wa Ruto anakataa Kashagwa. Hiyo hatutakubali. Atukubali na atukubali. Sababu tunaona huyu Samoei wa Ruto, yeye alikuwa anataka yule mtu ambaye ataambia tu twende left ni kuenda, twende right ni kuenda, ni kuipia wa Kenya tuipe. Hivyo yeye alikuwa anataka mtu kama huyu. Na hakuna vile mwananchi wa Kenya kwanza. Hiyo Meru nilisikia wamama wananchi wa huko wakisema, wengine wao wakisema ya kwamba eti Ruto anachekua Kindiki kuwa vice president wake eti sababu alimsaidia kesi ya heki. Alikuwa roya. Mwache hiyo upusi hiyo. Sisi tu wengine wao hata kama hatujui sana tunajua vile Ruto alitoka heki pasipokuwa mama ya Uhuru. Ilikuwa Ruto abaki heki, mama ya Uhuru akaona hapana. Hao Uhuru na Ruto walishtakiwa wakiwa wamoja. Kwa hivyo hakuna vile Ruto atabaki huko peke yake. Mama akaamua eli amwake pesa huko, apeane pesa kwa hiyo koti. Kama ni kutoka watoke wote. Ni hivyo kama sisi wananchi wa Kenya wengine wao tunajua vile nyinyi munaongea.
Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba Ruto awachane na Kashagwa. Sisi hatujaona makosa ya Kashagwa. Kama yeye kama ni yeye ametoa kuiba, yeye aendelee na kuiba kwake huko. Awachane na Kashagwa. Na ninaambia UDA, munapika vita Mount Kenya. Na kesho hii ama 2027 mutatembea mukizunguka. Munaingia paka hiyo Mount Kenya, munataka kura huko. Wajeni niwaambie, mumeharibu na mumeharibu. 2027 hakuna kura mutapata Mount Kenya. Tusidanganyane. Hiyo mulima, na mukae mukijua bila hiyo mulima, kila kiongozi yule anapigania anataka urais, bila mulima hakuna urais utapata. Ni hivyo. Sisi kama wananchi wa Kenya tunajua bila mulima hakuna uongozi utapata, bila kura za Mount Kenya hiyo yenye munaipika vita sahi. Na mimi ninajua 2027 hiyo mulima yenye munapika vita hawatataka kusimamisha president. Hawa watu ama hii mulima, mimi ninajua ya kwamba wanaenda kupika kura ya kikapu moja kumutoa Ruto aende Sokoi, kumupeleka Sokoi, sio kumurudisha kwa uongozi. Kupika kura ya kupeleka Ruto Sokoi, vile mimi ninajua kwa maoni yangu. Na hiyo Mount Kenya, mimi ninajua 2027 hawataki uongozi yeyote, hawataki hata president. Hawa wanataka watatafuta ni mrengo gani ama ni kiongozi, hata kama itakuwa ya Kalonzo, pora tu Kalonzo asimame imara, huyo ndio wataangukia na huyo ndio watamwakia kura zake, na huyo ndio ninajua atashinda 2027, lakini sio Ruto. Sio Ruto. Na mimi naambia mwananchi Mkenya sahi mwenye anapika kelele ya Samoi wa Ruto, inafaa muangalie sahi Kenya kwenye inaelekea. Sio tu mupike mudomo. Sahi nchi ya Kenya si mzuri. Huyu Samoi wa Ruto sijui anatupeleka kwa shimo gani. Na hiyo ndio inafaa muangalie, huyu Samoi wa Ruto anatupeleka wapi? Ama ni shimo gani anatupeleka? Si ati tu munaona Kashagwa. Hapana. Sahii shasa ya Kashagwa ndio iko. Lakini hii uongozi wa Samoi Ruto kufanyia mwananchi wa Kenya kazi, wameshindwa. Epu sahii yuko hii Kenya. Tangu mambo ya Kashagwa yaanza, ama shasa ya Kashagwa, ama impeachment ya Kashagwa yaanza, ajai panda ndeka aende nje, vile alikuwa anazurura hapo mbeleni, anafikiria tu serikali itapenduliwa. Siwende sahii, toka hata sahii. Ni nini umenyamaza kwenye uiko, unakaa kama uyuko hii Kenya? Mambo inaendelea hata yenye haifai mbele ya Mungu, huko tu umenyamaza. Ati impeachment ya Kashagwa ndio tu munaona. Hatukubali hiyo. Tumechoka na uongozi wa UDA. Tusidanganyane. Na mimi nataka kuambia wewe Cherekei, funga mdomo yako na urudishe ulimi ndani ya tumbo. Usituchokore sisi wananchi wa Kenya. Cherekei, kama ulikuwa umekosa la kuambia wananchi wa Kenya, nyamaza na unyamaza ukiwa huko Nandi kwako, hiyo kaunti yako. Usijaribu kusimama unaambia mwananchi wa Kenya ujinga yenye ulisimama ati atamu ya limit ati 7 years. Yaani kumaanisha mnataka mukae 14 years kwa uongozi. Wacha nikwambie Cherekei,
Nataka nikuambie. Funga mdomo yako hiyo. Usijaribu kuchokora wananchi wa Kenya na wamechoka na hii serikali yenu ya UDA. Tumechoka nayo. UDA si ati chama ambacho mwananchi mkenya anatamani. Hata ni kama tu, yani ni kama tu tunahesabu. Hata ingelikuwa ni leo kura zinapigwa. Tuwapeleke nyumbani. Hii chama yenu ya UDA imeuzi watu. Imetuchokesha. Si maandamano, sio nini. Mumeshindwa kufanyia wananchi wa Kenya kazi. Ni kerere tu. Impeachment, sijui maandamano, sijui nini. Hakuna kazi mnatufanyia. Na wabunge wenu. Asante.